cha de kiingo cha de jolo ward bado hawa watu wako na shida za title deeds. Your Excellency, ninawaunga mkono vile wamesema majority. Your Excellency, hawajawahi pata haki upande wa kuwa settled. Sasa Your Excellency, I wish to support ile yote mese. Mungu atakukumbuka president wetu. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mnyenyekevu kwa Uhuru miaka hiyo yote. Your Excellency, wakati wengine waliona Uhuru hafai, ulimuona nafaa. Sisi kama Mount Kenya, kwa kutupea Rigathi, we salute you sir. Mbele metaita kupitia meta mpaka Mount Narok. Lakini Your Excellency, allow me to comment. Hiyo barabara yule contractor alikuwa amepewa kisirini mpaka Narok. I salute you sir. Nakumbuka ile pressure nilikupea mpaka wakati mwingine nakuambia hata kama nikuketi kwa ofisi yako. Kwa kusukuma 2017, Your Excellency, nishapewa contractor, inapaswa kuwa Njoro, Nice Rate, ianzie tena. Watu wetu wote wameteseka mama.